kwenye mapenzi na njaa vitu vitu tofauti. Na hakuna watu ambao wepesi kukata tamaa kama mwanamume akose hela. Ata uswazi pia kwa hivyo. Kuna mtu anainoga kwenye hela, mtu hana, kuna kuvumiliana. Kuna kuvumiliana kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili, na inategemea mwanamume labda akapatwa na nini. Lakini kwa kusema kwamba uendelee tu kufanja. Kwa kweli uswahili hawana na mambo hayo. Ila, mimi ninachokijua, unaweza kuanza na mahusiano na mtu, baadaye yule mtu akaja kupata mitihani, akafukuzwa kazi, huwa wepesi sana kujishughulia kwenye biashara. Kwa sababu huwezi kumkuta mwanamke wa uswahilini kama ana mwanamume ambaye hana na sijishughulishi. Mara kapika mandazi, mara hivi, mradi amsupport mwanamume wake. Sema sasa wanaume nao anapokuwa na shida na kwa mdogo atakuheshimu. Sometime hata kwenye biashara atakusaidia kuuza. Kwa hiyo akipata ile hela hapo ndo mtamjua mama yake alimza tarehe ngapi, alimkusudia nini. Kwa sababu nikwambie kitu, mwanaume akikwambia sina mwanamke, hana hela. Yaani uamini tu kwamba huyu ana hela, ndio maana kapumzika chini. Atakuheshimu, atakupenda, atakufanya lakini lazima. Yaani Mungu najua wanaume kawaomba hivyo. Mbebe mgongoni, sijui mpakeliwa, mlishe chakula kama mtoto, mpoze chakula, fanya kama yaani unajua ndio maana kuna mtu anaweza kumfumania mtu wako kujiuliza. Kwa nini umekosa nini? Maana kila kitu unafanya. Kasoro kukupa roho yangu tu nitakufa. Lakini yote mimi nafanya. Masaji, kumkata kucha. Yaani unajiuliza kwa nini unajua kumapenda. Chakula kizuri, maneno mazuri. Lakini wapi? Na kuna muda kama uswahilini kwetu tunajua makuta ya nyumba hapa choo kama kule. Kwa hiyo yule baba umtafutie kitenge avae. Kama mtoto mdogo, umshike mkono, umunguze bafuni, umuogeshe. Maliza umbebe ndoo na mwenye mkono hapa kawa nampeka. Yaani kuna ile mapenzi ambayo mtu kikao unajua hata kama umpende mume wako kabisa, ngoja nijifunze kupitia huyu. Na kuta mwanamume kafuni kwa shuka, atasema anaguliwa shetani. Anafukizwa udi. Yaani mtu unafanya kila kitu. Lakini sasa unapomfuma sasa hivi jamani, unajua beseni nikuogesha wewe. Mgongoni nimekubeba wewe kila anachokufanyia. Lakini ukija kuangalia yani sio mwenye, yani mimi nasema Mwenyezi Mungu kawaumba, yani sio kupenda mtu mmoja. Na mimi katika imani yangu mwanamume akiniambia sina mwanamke na nimepi kwa msiji sijakuta, hana hela huyo. Yani anaweza kawa yuko peke yake. Lakini wale wa uchokozi chokozi wakalipo wale wa uchokozi chokozi. Kwa sababu unavyojua katika maisha hata wewe kuna usumbuliwa. Nasumbuliwa. Lakini na mimi sitaki na mtu wangu. Sisi wanawake sometimes tukinogwa kwenye mapenzi tunakuwa tunapenda sana. Tena unaweza kukataa penzi la mtu yeyote hata mtu ajina hela zake. Tukichukizwa ndio tunakuwa wabaya. Ila mwanaume anaweza kumpenda mke wake tena sana lakini akatamani tu kitu. Yaani kile akitamani atakila atakiendelea maisha yake. Yaani wako hivyo. Kwa hiyo tusiogope sana. Na wewe jiamini. Ukishakuwa na kwenye mahusiano yako, kuwa na kauli ya kusema wewe huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Mazali karudi nyumbani hivyo. Sasa hivi wanaume wajanja wanafanya nenda mpilani, kumbe haendi mpilani. Mtu anakwenda kwenye mambo yake, chap chap, ajua mpira umeisha naye kaondoka zake.